Yes, Bambola. Yes, Bambola. Yes, Bambola. Yes, Ale pika shawa na pigeregere kwa Yesu. Thank you.
Kama unafurahia uwepo wa Mungu kutawala, kipindi hiki ni kizuri cha kushuhudia Mungu matendo makubwa,
Tunakaribisha, lakini hatujapata kikaratasi kwa mchana wa leo. Basi, asante sana kama utaratibu wetu ulivyo, ndivyo tunaufata. Na kipindi kinachofata ni kipindi cha kupokea wageni. Ninaangalia huku na huku kama hakuna mgeni wa kututembelea leo. Na mgeni ni yule kama ni mara ya kwanza kuingia katika eneo hili. Na kama yupo katikati yetu angeliweza kusimama tumsalimu katika upendo wa Yesu Kristo. Kama yupo angelisimama. Asante, asante ndani ya nyumba ya Bwana. Tumepata wageni wametutembelea mara ya kwanza watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Changilia kwa makofi, kwa maana nyumba isiyopokea mgeni haina baraka. Amena. Asante. Microphone ikue karibu pale kwa kupokea wageni. Na mgeni wa pili ni wetu wa siku zote, lakini anakuwa wiki mbili, tatu, mwezi, miezi hatumuoni. Lakini amebarikiwa siku ya leo, na yeye kama yupo angelisimama mahali alipo tumusalimu katika upendo wa Yesu. Asante, asante, mama yupo pale, asante baba yuko pale, ni muda wa siku nyingi, asante, Mungu awabariki. Tunaanza hapa, na tunaenda pale. Mgeni, unajitambulisha kwa jina lako na mahali ulipotoka, na kama umesikia shauku ya kujiunga na kanisa hili la Kiswahili hapa United Methodist Church, unasema tu bila chochote kinachokuzuia. Unasema mimi najiunga na nyinyi tangu leo, basi tunaendelea kubarikiwa na wewe. Asante. Karibu mgeni. Ndio, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, kwa majina naitwa Ibrahimu Asokolo. Mhm. Nilitoka kukambi nikingaliki na emwa. Ndio. Naishi hapa Kentucky. Nilikuwa naingia ukatolike me. Niliona nikie kuanza kujumuika na mwe pamoja. Bwana Yesu. Hallelujah! Shangilia! Shangilia kwa makofi. Hallelujah! Amen. Asante. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ah, nafikiri na mimi pia nimesimama, ila mimi sio mgeni, bali na mgeni wangu ambaye nimemsimamia nikiwa naye karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ah, wa Faransa wanasema kwamba les oiseaux de même plumage volent ensemble. Mhm. Kwa kusema kwamba ndege wenye mabawa ni kufanana siku zote hurukia kwa pamoja. Mwenzangu alikuwa akishiriki Neo Apostolic. Kwangu ilikuwa kidogo ni mtihani, kwa kuwa nilikuwa namwambia ndio tumfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijakataa imani wala sijasema dini yao ni iko hivi na hivi, lakini namwambia kwa kuwa Yesu alisema yeye ndio njia ya uzima. Amen. Na atakayemfuata kwake kamwe hatopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo leo na furaha yangu ya mara kwanza kuja kanisani nikiwa na mke wangu kwa pamoja. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wewe unaweza kusema jina. Amen. Hallelujah. Amen. Uhuru wa Yesu. Wa milele. Asante sana. Ngombe ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa majina naitwa Sandra au Mama Justin. Mimi sio mgeni, ni mshirika wa kanisa hili, lakini ni
Niko na miezi mbili singi. Ndio. So, na furahi tena kuwaona. Amen. Amen. Hallelujah. Furahi iko? Wageni wetu mungelisimama tuwapokee. Wageni wetu. Tutaenda kama desturi yetu, tunapiga mikono mara tatu. Moja, mbili, tatu, tunaenda. Moja, mbili, moja, mbili, tatu. Karibu wandugu na Mungu awabariki pamoja nasi. Tunaenda tena, moja, mbili, tatu. Wandugu na awabariki pamoja nasi. Tua kwa mikono tushangilie. Hallelujah. Bale benye kwa karibu, kwa wasalimu, kwa furaha kubwa. Kwa maana siku ya leo, ni siku tofauti, Bwana alipendezwa nayo. Amen. Tushike watoto vizuri wazazi. Tuwashike vizuri mahali tulipo. Watoto wasitoke toke ingia ingia cheza cheza. Ni mahali patakatifu. Kipindi kinachofuata ni kizuri cha kukaribisha waimbaji wetu wa msifu Mungu. Tunaanza na Grace Choir na tunafika na Gospel Choir na tunaenda kumalizia na Adonai. Asante, karibuni nyote, Mungu awabariki. Yote, yote, alimaliza.
Yesu yote yote alimaliza yote msalabani. Yesu yote yote alimaliza yote msalabani. Siku ule Getsemane, saa ya kutaabishwa, hebu sikia tukio lilitokea Yesu. Usiku ule Getsemane, saa ya kutaabishwa, hebu sikia tukio lilitokea Yesu. Wayahudi majagiri walimshika kwenye mapanga na marungu, wakamkamata kama mwana kondoo pelekwa machinjoni. Ilikuwa safari ya uchungu tena ya huzuni nyingi, alivyoendesha Bwana kwenda Golgotha. Ilikuwa safari ya uchungu tena ya huzuni nyingi, alivyoendesha Bwana kwenda Golgotha. Wayahudi majagiri walimshika kwenye mapanga na marungu, wakamkamata kama mwana kondoo pelekwa machinjoni. Ilikuwa safari ya uchungu tena ya huzuni nyingi, alivyoendesha Bwana kwenda Golgotha. Ilikuwa safari ya uchungu tena ya huzuni nyingi, alivyoendesha Bwana kwenda Golgotha. Walikuwa wakijipiga fua na kumwombolezea Bwana Yesu. Yesu kawaambia, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Njiani wanawake wa Yerusalemu walikuwa wakijipiga fua na kumwombolezea Bwana Yesu. Yesu kawaambia, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu
ndondoka mkuki waka mchoma bafuni mwake hede damu maji vika mdondoka. Na ata walipo mfikisha mali paitwa povuvu la kichwa ndipo waka msuluhisha uho mkuki waka mchoma bafuni mwake hede damu maji vika mdondoka. Mkuki waka mchoma bafuni mwake hede damu maji vika mdondoka. Ndipo Bwana kalia kwa sauti kubwa, Eloi, Eloi lama sabakatani, Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha baba yangu, mikononi mwako leo baba. Ainuliwe, bendera yetu ya ushindi, ainuliwe.
Kwa neema ya
kubaliwa na Mungu kwa neema ya Bwana mimi leo naishi kama niko tisini ndio ni kwa neema yake Bwana kama natembea jinsi natembea ni kwa neema yake Bwana Sifu kwa chochote kile Maana vyote tumevipata ni kwa neema tu Maana vyote tumevipata ni kwa neema Si kwa akili zetu Wala kwa nguvu zetu Si kwa akili zetu Wala kwa nguvu zetu Mimba jinapuimba neema Aliunga ndoa asijisifu kwa urembo Anekuwa na mali asijisifu kwa akili zake Maana vyote tumevipata ni kwa neema tu Maana vyote tumevipata ni kwa neema Si kwa akili zetu Wala kwa nguvu zetu Si kwa akili zetu Wala kwa nguvu zetu Ni kwa neema Nitasema kama Paulo Nitasema kama Paulo
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inapendeza au haipendezi? Kama inapendeza shangilia kwa makofi. Hey. Shangilia kwa makofi. Haleluya. Tunaona kwaya zetu zinaanza kupanda kiwango eh? Si mnaona vile? Wakina mama oye. Leo mnaimba na makoko tu. Modele ingine ya sasa. Asante, mubarikiwe sana. Kipindi kinachofuata ni kizuri kia kuandaa yale tuliopangilia kwa ajili ya Mungu wetu. Kila mtu aandae namna alivyopangilia kwa ajili ya kumtolea Mungu, na tunakaribisha kundi ya uimbishaji kwa wimbo wa matoleo. Na ninapenda kuongea hivi kwa ajili ya wageni wetu hapa. Ngambo ya hapa ni kitunga cha sadaka, na hapa ngambo ya pili ni kitunga unaweza kutoa shukrani yako kwa Mungu, ama sehemu ya kumi baada ya kazi unayotumika hapa Marekani, unamtolea Mungu sehemu ya kumi. Kama ni $3,000 unatosha $3,000 unamtolea Mungu wako. Amen. Karibu. Kanisa tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kama vile mchungaji ametoka kusema kwamba ni kipindi kizuri cha kuweza kupokea mpendwa katika Kristo
ambaye amesimama mbele yenu, simemwona? Ndio. Tumepokea barua yake ya uamsho kutoka eneo alikuwa anaingia pale Kansas, Missouri, na kanisa ametutumia barua yake ya ushuhuda, na ni vema kumpokea kama mpendwa katika Kristo. Na barua hii imetushuhudia mambo mazuri kutoka kwa mtumishi Tromba kwa vitulie. Barua hii imetushuhudia mambo ambayo mtumishi wa Mungu anayofanya katika kazi katika kanisa la Mungu, na imetuagiza ili tumpokee kama muamini kamilifu aliyebatizwa, na aendelee kufanya kazi yake ya Mungu kama jinsi Mungu alivyomuita kwa mwito mtakatifu. Kwa hiyo ndugu Japheth, tumepokea kwa niaba ya kanisa, tumepokea barua yako ya uamsho kuja kujiunga na kanisa mahali hapa. Nasi kama watumishi wa Mungu na baraza lote la kanisa pamoja na kanisa lote mzima, tunakwenda kukupokea mahali hapa kuwa muamini kamilifu wa kanisa hili. Amen. Sijue kanisa mmempokea? Asante sana, karibu. Kipindi kingine cha kuweza kupokea watoto na kuweza kuwabariki. Tunao watoto wawili ambao watakwenda kwenda kuwabariki, kuweka wakfu mbele za Mungu. Tunahitaji mtoto Jeremy Ngoi Lumona asimame, wamlete pamoja na wazazi. Na mtoto wa pili ni Maggie Joyce Jile.
Yesu asifiwe. Amen. Wanapendeza wajapendeza. Wanapendeza. Asante sana. Kipindi hiki ni kipindi kizuri ambao tunakwenda kuwekea watoto wetu wakfu mbele za Mungu. Na hii ndio ilikuwa alama ya Yesu Kristo alipozaliwa, alipelekwa kwa ikaluni ili na yeye aweze kubarikiwa. Na Biblia inatuambia watoto ni zawadi ambao tumepokea kwa Mungu. Na vile vile kama ni zawadi, tunaagiza wazazi katika kitabu cha Mezali sura 22 na mstari wake wa 6, inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Unapoleta watoto mbele za Mungu, una jukumu kubwa la wazazi kulea hao watoto kwa njia ipasayo. Sio kuleta mtoto hapa na sasa wewe mzazi auwajibike, tunaomba watoto watulie walio huko. Auwajibike katika neno la Mungu kuanza kumfundisha huyu mtoto maneno ya Mungu. Ni vizuri wazazi unapoleta watoto mbele za Mungu, na nyinyi mnafasi ya kuanza kuwafundisha watoto wapate kukua kwenye maandiko matakatifu, wapate kulelewa kwa maadili ya Kikristo ili waendelee kumwabudu Mungu, waendelee kuhofu Mungu, ili waendelee kukua kama Biblia inavyosema katika maandiko matakatifu, wapate kujua njia hiyo na wasiiache hata watakapokuwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo jukumu la wazazi. Kwa hiyo nyinyi wazazi mnaoleta watoto, mna nafasi kubwa ya kulea hawa watoto. Mungu amewapa kama zawadi, lakini na nyinyi mna jukumu yenu ya kuwafundisha maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaomba watumishi wa Mungu, Pastor Mukalae atakwenda kuchukua mtoto Magi, na mzee wetu Kikoko atakwenda kuchukua mtoto Jeremy, na baadaye tutakwenda kukilisha kwa kuweza kuwaombea baraka kutoka kwa Mungu. Na kanisa lote lisimame kwa alama ya kuweza kudhibitisha hii mbele za Mungu. Na watoto watakuwa nyumbani kwangu kama nyota, kama nyota za maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru ni Bwana kwa kuwa ni wema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imba kanisa. Ni za milele.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni Jumapili njema ambayo Mungu ametupa tena tuzungumuze maneno yake matakatifu. Na maneno haya yapo katika kitabu cha Luka mtakatifu. Walimu watoto mnasahau mida ya kupeleka watoto. Tunapoanza wimbo wa kukaribisha mhubiri unaenda kupeleka watoto. Kwa hiyo hii ni kuvuruga uwepo katika hali ya kutangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe kwenye mkao wa kuweza kusikiliza neno la Mungu. Acheni watoto na wenyewe waende kula neno la Mungu huko. Na sisi tukule chakula chetu hapa ambao Mungu ametuandalia mchana wa leo. Kitabu hiki ambacho tutakwenda kusoma ni kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wake wa 13. Lakini tutaenda mpaka 35. Nilichukua tu hizi ili tuanze kuleta kama introduction kwa ajili ya mafundisho haya. Tunajua sisi sote tuko kwenye nyakati ambayo Bwana Yesu Kristo amefufuka. Ni wiki moja ambayo iliyopita hapa mbili tulikwenda kusherekea siku ya kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu baada ya hapo alianza hatua ya kwenda kujifunua kwa watumishi kaza wa kaza. Mahali hapa ambapo tunakwenda kusoma ni mahali ambao Yesu alikwenda kujifunua kwa hao wanafunzi wawili walikuwa wanatoka Yerusalemu kwenda Emau. Lakini la ajabu hao wanafunzi hawakumtambua Yesu, macho yao yamefumba. Bwana aturumie sana.
Macho ya hao wanafunzi hawakumtambua Yesu. Wakati hauwezi kumuona Yesu, macho yako yamefumba. Wakati hauwezi kumuona Yesu katika maisha yako, macho yako yamefumba. Kwa sababu unakosa kitu kimoja katika hali yako ya kumtumikia Mungu. Biblia inaniambia kwamba hawa wanafunzi wawili walikuwa wakisafiri wakienda Emao. Na kitu gani kilisababisha hawa wanafunzi watoke Yerusalemu wa Emao? Ni kwamba Yesu Kristo kabla hajaenda msalabani alikuwa na kazi ya kuweza kufundisha wana wa Israeli. Aliwaponya wagonjwa wao. Aliwafundisha habari za ufalme wa mbingu. Aliwaambia ya kwamba wawe sehemu ya ufalme wake. Aliwafundisha, aliwaambia ana ahadi, ana uzima wa milele. Inabidi wao wamfuate na wamwamini. Lakini matarajio ya watu wa Israeli pamoja na wanafunzi hawakutarajia ufalme wa Yesu utakuwa ufalme huu ambao nao utangaza hapa wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mazingira walikuwa nayo ya Warumi, walikuwa wakiwa wakiteswa na Warumi, walitazamia Yesu anapokuja anasema kwamba yeye ni mtawala wa kiti cha Daudi. Walitazamia kwamba wanaona Yesu kama ni mfanya siasa ambao atachukua kiti ili awaweke uhuru wa Warumi. Bwana Yesu aturumie sana. Walimtazamia kwamba ni Yesu atakuwa mfalme wa dunia hii. Hii ndiyo ilikuwa ni mtazamo wa hao wanafunzi na watu wengine katika Israeli. Na Yesu alipoenda msalabani aliwafundisha kwamba atakufa na siku ya tatu atakwenda kufufuka. Aliwaambia hayo maneno, lakini hao wapendwa hawakuweza kumwamini Yesu katika maneno yale. Walimuona Yesu kwamba ni mfanya siasa atakwenda kuwa mfalme wao kwa kuwakoa na kuacha uhuru wa Warumi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtazamo unaokuwa nayo katika kumfuata Yesu utafanya macho yako yafumbane usimuone Yesu katika maisha yako. Na watu wengi wanaingia kanisani wanamfuata Yesu lakini macho yao yanafumba wasimuone Yesu kwa sababu ya mtazamo walio nao. Sio mtazamo wa kimungu, ni mtazamo wa ulimwengu huu. Bwana Yesu aturumie sana. Na hii ndiyo ilikuwa sababu ya hao wanafunzi kutoka pale. Wanafunzi baada ya Yesu kuteswa, baada ya Yesu kutundikwa pale msalabani hadharani, baada ya Yesu kwenda kuzikwa, wao walikata matumaini. Walikata matumaini yao katika kabisa. Kwa sababu walimuona Yesu ni mtu mwingine. Na waliona mji wa ule wa Yerusalemu ni mji ambao wa uhalifu, ambao Yesu amekwenda kutundikwa. Si mji wao wanaweza kukaa. Lakini Biblia inasema kwamba Yerusalemu ni mji mtakatifu, ni mji wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Itawezekanaje watoke katika mji wa amani waende Emau? Emau maana yake ni kwamba ni mji wa migogoro, ni mji wenye migogoro. Bwana Yesu aturumie sana. Watoke kwenye mji wa amani ili wajielekeze kwenye mji wa migogoro. Kwa sababu kile walichotegemea kwa Yesu Kristo kilitoka. Mtazamo wao kwa kumuona Yesu kama Masihi ambaye atawaokoa kutoka dhambi zao ili wawe na uzima tele ndani yao ulitoka. Bwana Yesu aturumie sana. Hii ndio ilikuwa shabaha ya hao wapendwa kutoka pale Yerusalemu waende Emao. Waliona mji haupendezi tena kwao. Waliona mji ni mji wa huzuni ambao Bwana Yesu alikwenda kusulubiwa. Bwana atuhurumie sana. Hii ndio ilikuwa ni mtazamo wa hao wanafunzi. Kwa sababu Yesu alikwenda kufufuka na Yesu aliwatambua kwamba hao watu ndani yao muna kitu ambao kinatoka. Connection ya kiroho na Yesu Kristo aliyefufuka ilikwenda kukatika.
wanaanza kujitembeza kihali ya kiudunia, kihali ya kiulimwengu. Wanakimbia mji mtakatifu, wanaenda kwenye mji wa migogoro. Hawatakuwa salama hawa watu. Bwana Yesu aturumie sana. Watu wengine wanakimbia, wanaacha kanisa, wanakaa nyumbani, wanakaa kao ambao unawaweki tena kwenye uhusiano wao na Mungu. Na Mungu anasema kwamba Yesu iko katika njia ya kuweza, ya barabara ya uzima, ili aweze kukutana na wewe, akurudishe kwenye mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba walipokuwa wakienda njiani, wanazungumza habari hili iliyopitika pale. Mara labda walikuwa wanasikitika, labda walikuwa wanaona sana jinsi ilivyopita Yesu alipokwenda kupamba msalabani. Walikuwa wanaenda wanahuzunika, na mategemeo yao kwa Yesu ilikwenda kuvunjika. Yesu akaambatana nao, akawa mtu wa tatu kwa ile safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini macho yao ya kiroho yalifumba, hawakumtambua Yesu, ambao waliishi naye miaka mitatu, anawalisha, wanaona ishara. Ni siku tu ya tano ndio Yesu alisulubiwa, na siku ya Mungu hawamtambui tena. Bwana Yesu aturumie sana. Macho yao yamefumba, macho yao yalifumba, wasimtambue Yesu. Na Yesu aliuliza swali, ni maneno gani hayo mambo nazungumza? Cha ajabu, hawa watu, usome pale kwenye ile mstari yake ya kumi na saba. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnasemezana hivi mnapotembea? Kitu cha ajabu walichokifanya, wakasimama wamekunja nyuso zao. Bwana hurumie sana. Hawakumtambua kwamba Yesu alikuwa ni kiongozi wao, lakini walikunja nyuso zao. Bwana Yesu aturumie sana. Mategemeo yao yalikwenda kuwakata na connection na Yesu, ambaye alikuwa masihi wao, wanakwenda kumkunjia uso. Bwana aturumie sana. Hawakumtambua tena. Ukiwa kwenye maisha ya dhambi, hauwezi kumtambua Yesu, kwa sababu mtu wako wa ndani amekata connection na Yesu ambao ndiye Kristo. Kwa sababu Yesu kabla hajaenda msalabani alikuwa ni Yesu Nazareti. Alipofufuka anabadilisha jina, anakuwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anakuwa na roho wa Mungu ndani yake, anakuwa mtu mpya. Na yule ambaye waliokutana naye alikuwa ni Yesu Kristo. Yule ambaye walimuona kabla hajazikwa alikuwa ni Yesu Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji ukutane na Yesu Kristo mchana wa leo. Ana neno la kuweza kukushauria, ana neno la kukusaidia ili uweze kurudi Yerusalemu. Unatoka Yerusalemu kwa sababu ya shida ulizo nazo, kwa sababu ya matatizo ulio nayo, kwa sababu ya matatizo ya maisha, lakini Yesu anakufuata katika njia ya huko unakokwenda. Ni mimi Yesu Kristo ambao nilifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Baada ya hapo Kristo akakwenda kuwauliza. Na walipokwenda katika njia ile, Yesu hakunyamaza, alianza kuwauliza tena maswali. Ni mambo gani hayo? Kwa sababu wao walimuona kwamba ni mgeni. Wewe ndio peke yako mgeni uliyekuwa pale Yerusalemu kwa kuweza kusiona mambo haya usiyojua? Nafikiri mtu ambaye aliyejua mambo yale alikuwa ni Yesu, kwa sababu ni yeye ndio aliyeteswa. Bwana Yesu atupe sana. Na kwa nini wamwambie yeye ni mgeni? Kwa sababu macho yao yalifumbwa, awatambue Yesu kibiblia. Na aliwafundisha, aliwaambia mambo haya yatakwenda kutendeka. Wayunani kaza wa kaza walimwendea Filipo wakasema wanataka wamuone Yesu, lakini Yesu aliwaambia kwamba kuniona mimi wala kujua maisha yangu, msubiri chembe ya ngano iingie ardhini. Bwana Yesu asifiwe sana. Msubiri wakati chembe ya ngano itakapokufa na itakapohota itazaa matunda, unisubiri nende msalabani, mtajua mimi kama ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno Yesu alikwenda kuambia, lakini yote yalipotea. Wakamuona kama mgeni, na wakaanza kusema sasa shida ambao waliokuwa nayo, shabaha wao kutoka pale, wakaanza kumwambia
kule walimuua Yesu ambaye anaitwa ni Nazareti, ambaye alikuwa ni nabii ambaye Mungu alimpa uwezo akafanya miujiza, na huyu ndiye alikuwa kama mhalifu, aliuawa kama mhalifu. Hawakumtambua kwamba Yesu alisema atasulubiwa, walimuona kwamba ni mhalifu. Bwana atuhurumie sana. Na sisi tulikuwa tunamtazamia kuwa kama ni Masihi wetu, atatuokoa ili tuweze kutoka katika utumwa huu. Hawakujua kwamba Yesu anakuja awatoe katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini Kristo mchana wa leo. Bado ungali na shida ya kutokumwamini Yesu. Ni lazima umwamini Kristo, ni lazima umuone Kristo kama Masihi ambaye anakuja kwa kukutoa eneo ulipo ya mishida, eneo ya dhambi, ili uweze kuwa pamoja na yeye katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanafunzi hao hawakumtambua Kristo. Tegemeo lao lilikwenda walikwenda kukata tamaa. Maisha yao ya wokovu hayakuambatana na gisi Mungu alikwenda kuwaahidi. Hawakutunza ahadi ya neno la Mungu. Unapokosa kutunza ahadi ya neno la Mungu, macho yako yatakwenda kufumba, hautamuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walisema jambo moja pale, na wanawake walikuja kutuambia kwamba amefufuka. Hawakuamini ushuhuda wa wanawake. Israeli, wa Yuda, wale watu ambao wanaitwa rabi kipindi kile, mwanamke akienda mahakamani kutoa ushahidi, hawakuwa wanaamini ushahidi wa mwanamke. Na ndio maana hao wanafunzi hawakuamini ushahidi wa wale wanawake waliotoka makaburini siku ile, kwa sababu desturi ya Wayahudi ushahidi wa wanawake haukuwa wanaaminika. Bwana Yesu aturumie sana. Asante Yesu alibadilisha hile. Wamama wa Yesu wanatangaza ushuhuda wa Yesu Kristo. Ikiwa ulikuwa mama ungeshangilia kwa makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisema hapa, wakasema kwamba, na wamama wamoja wakakuja kutuambia kwamba amefufuka. Hawakuamini ufufuo wa Yesu Kristo. Na wenzetu na wengine wakaenda kule, wakaenda kuangalia, wanakuja kutuambia amefufuka, lakini sisi hatujamuona huyo Kristo. Taarifa ni kwamba Kristo yuko hai. Kristo yuko hai. Anataka awe hai katika maisha yako mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wao peke yao walianza kumwambia Kristo hivyo. Yesu alikuwa kimya. Hakuweza kuwajibu. 25, mtu mmoja asome 25. Jinsi Yesu alianza sasa kuwahataki na maneno. 25, soma pale. Tunahitaji msomaji haraka asome pale. 25. Aha. Akawaambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Ishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito. Tunao watu wasiofahamu neno la Mungu. Wenye mioyo mizito. Watu ambao ufahamu wao umekwenda kwenye mtazamo wa kidunia. Amwamini Kristo aliyekufa na kufufuka. Ufahamu wote umepotea. Tunabaki kanisani na tukifuata mitazamo yetu binafsi. Na Yesu akaanza kuambia, enyi watu msiofahamu wenye mioyo mizito. Bwana atuhurumie sana. Unaweza kuwa kanisani unakuwa na moyo mzito, na moyo mzito huo utakufanya usimuone Kristo. Atakutembelea kwa nyakati zozote zile, hautamuona Kristo. Wewe huku kwa biashara yako, huku kazi yako, hautamuona Kristo. Utakuwa mtu usiyefahamu neno la Mungu. Na ndio maana Paulo aliambia Wakorintho kwamba kwa neno la msalaba kwa wasioamini ni nini? Ni upuuzi. Bali kwetu sisi tulioamini ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uamini neno la msalaba.
Na ndio Kristo aliyoleta kuwakumbusha neno la msalaba. Akaanza kuambia tangu mwanzo jinsi ule joka atapondwa na mtoto atakayezaliwa na mwanamke. Akawaambia habari za Musa, akawaambia Isaya jinsi alivyotabiri kwamba bikira atachukua mimba, kwamba huyo mtoto atakuwa ni mfalme na ufalme wake utakuwa na mwisho. Akaanza kuwakumbusha jinsi manabii hao walikwenda kuwatabiria habari za Kristo. Na hiyo Kristo atapata mateso. Kwa nini sasa nyinyi mnahangaika ndani yenu kutokufahamu mambo ambayo yaliokuwa pale yaliyopitika pale Yerusalemu, ili mtoke mji ambao ni wa amani mwende kwenye mji wa migogoro? Bwana Yesu aturumie sana. Kanisani ni eneo la amani. Kanisani ni eneo ambao utabubujika moyo. Na ndio maana nasema Biblia inatueleza kwamba ni lazima tukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaanza kuwafunulia. Yesu akaanza kuwaambia. Kumbuka ya kwamba aliwaambia hivyo lakini hawajamtambua. Macho yao ilikuwa inafumbwa tu. Na wao wanaenda kwa sababu kile kijiji kutoka Yerusalemu kwenda Emau ilikuwa kama kilomita 7 na ilikuwa ni mwendo wa masaa 2. Walikuwa wanatembea kwa mguu. Hawakuwa na gari kama nyinyi mlivyo na magari hapa. Wao walikuwa wanaenda kwa mguu na Yesu anaenda na wahubiria, na hao walienda wanasikia ile injili, wakatamani sana kumsikiliza huyo mgeni. Na mgeni anaendelea na chapa injili, wanapiga mguu 1, 2, 3, anaendelea kuchapa injili. Walipofika jioni, wale wa ndugu wanataka kufika kwao. Wanataka kufika sehemu yao wanaishi ili waingie nyumbani kwao. Biblia inaniambia kwamba walimsii ili akae nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaposikia injili hii, umsii Kristo akae ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimsii ili wakae na Kristo. Lakini macho yao ilikuwa bado inafumba. Lakini sikio lilikuwa linasikia ujumbe. Na ule ujumbe, Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Na kusikia neno la nani? Neno la Kristo. Walisikia lile neno la Kristo, wakawa interested na neno la Kristo, wakamwambia Bwana, huwezi kwenda usiku umeingia, ni lazima tukae na wewe hapa usiku huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuletea ujumbe. Utakapoamini huu ujumbe, ni lazima umkaribishe Yesu akae ndani ya maisha yako. Biblia inasema kwamba walipo kuingia katika nyumba hile, na desturi yao chakula cha watu wa pale wa mashariki ilikuwa ni mikate zaidi sana. Walikuwa wanakula mikate. Chakula ikikawekwa kwa mezani, walipomwalika Yesu, Yesu akawa mkuu wa nyumba hile, akawa nyumba sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwalika Yesu ndani ya maisha yako, ni yeye anatakiwa atawale. Na ndio maana Paulo alisema kwa Wagalatia 2:20, anasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, na uhai nilio nao sasa ni uhai wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapomkaribisha Kristo, atatawala maisha yako. Wale wapendo walimsii Kristo akae kama mgeni, na lakini alipokaa katika nyumba hili, mgeni aligeuka kuwa mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninasema hivyo? Tutakwenda kusoma ile 30. Kuanze 29 mpaka 31. Aha. Endelea mbele. Amen. Unaona jinsi ilivyopita. Waliposikia ule ujumbe, uliwagusa katika moyo wao, wakamsii Yesu akae ndani ya ile nyumba. Na Yesu alipokaa ndani ya ile nyumba, kwenye chakula,
aliyekuwa mkuu wa meza ni Yesu sasa, akaanza kuvunja yule mkate. Alianza kuvunja kutokuamini kwao. Alianza kuvunja hili hali yao ya kukata tamaa. Akaanza kuivunja na ule mkate. Na alipowapatia ule mkate, walipokula ule mkate, macho yao yakawa connected na yule Kristo ambaye alikuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia nasema macho yao yakafumbuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko kwenye meza ya Bwana. Na Yesu ametuambia tukuandalie meza ya Bwana leo. Wakati utakapomwalika katika maisha yako, utakapokula meza hii, macho yako yatafumbuliwa mchana wa leo. Kila tatizo yako itakwenda kuwa wazi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokula ule mkate, macho yao Biblia inasema yakafumbuliwa. Na walipofumbuliwa, Yesu akatoweka. Yesu hakutoweka, alitoweka kwa macho yao ya nje, lakini kwa hali yao, Yesu ndio ule mkate. Walipoukula, Yesu alikaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yao ya nje ndio ili haikuweza kumtambua Yesu, lakini macho yao ya ndani iliweza kumtambua Kristo, kwa sababu walikula yeye ni mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mzuri wa kumpokea Kristo. Tungali na mashaka ya utumishi, tungali na mashaka ya kila ambacho tulipokea pale msalabani. Ni lazima tumwamini Kristo kinagaubaga. Lazima tumwamini Kristo, tumpokee Kristo sawasawa ndani ya maisha yetu ili aweze kuitawala. Atakapotawala maisha yetu, hatutakuwa na shida. Hatutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, nampenda sana, alisema kwa Wakorinto. Alisema kwa Wakorinto ile sura yake ya Wakorinto wa pili, ile sura yake ya sura yake ya tano na mstari wa 16 na 17. Soma pale. Eh. Bwana Yesu asifiwe sana, utamalizia pale baadaye. Endelea. Amen. Paulo anaambia watu kwamba kipindi kile sisi, mimi simtambue mtu mwingine yoyote katika mwili. Simtambue tena mchungaji Mukalai katika mwili, kwa sababu tumekuwa katika Kristo watu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayetambua hata huyu Yesu, mimi simtambue katika mwili. Hata wale waliokuwa wanafunzi wake walifanyika ushirika upya pamoja na Kristo ili wamtambue katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema mtu akiwa kiumbe kipya ndani ya Yesu, mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utofauti. Tumekuwa connected na Yesu Kristo. Wakati tumemuona Kristo, tumemwalika Kristo, uhai wake umekuwa ndani yetu. Na tumefanyika viumbe vipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hakuna faida ya kukaa bila Yesu ndani ya maisha yetu. Tunapokaa bila Yesu, macho yetu yataendelea kufumba. Na ndio maana Yesu alikwenda kuambia hawa watu. Alikwenda kuwamegea mkate ili waweze kula ule mkate, mwili wa Yesu, macho yao yafumbuke. Na Biblia inasema kwamba hawa watu waliona sasa kile kijiji Emau kwa kwamba ni kijiji cha migogoro. Walirudi sasa Yerusalemu kutangaza kweli tumemwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usome pale utaona walienda sasa kuambia wapendwa waliobaki kule tumemwona Kristo. Na kuagiza mchana wa leo, utakapokula mwili huu, uende na ujumbe kwamba nimekutana na Kristo. Wende na ujumbe kutangaza kwamba Kristo yu uhai ndani mwangu. Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Paulo alisema kwamba mambo yote niliyoyaona faida kwangu naliyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Tuko kwenye nafasi ya kuweza kuandaa meza ya Bwana. Naomba meza ya Bwana, tutakwenda kuomba. Labda kuna kitu kinakufanya wewe
usimwone Kristo katika maisha yako. Labda kuna kitu ambao kinakuzuia wewe usimwone Kristo ndani ya maisha yako. Ni muda mzuri wa kuweza kujipatanisha na Mungu. Waliandaa meza, hawakujua ile meza ndio meza ambayo inawaletea uhai wa Kristo ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Anza kujiombea. Anza kujiombea. Anza kumwambia Bwana akufungue macho yake ya roho. Anza kujiombea. Tuombe Mungu. Anza kujiombea. Ambia Bwana, mimi nipo hapa, nitaje unifungulie macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki kwetu. Tuko mbele zako tena mchana wa leo, umesikia maneno haya. Watu wengi wamekata tamaa, hawata kuona katika maisha yao. Lakini wewe ni Mungu ambao unaleta nuru ndani ya maisha yao. Acha uguse maisha ya kila mmoja mahali hapa. Acha macho yao wafunguliwe Bwana. Tunaweka meza hii ya Bwana mbele zako kama vile ushirika. Watakapokutana, watapokula mwili wako huu, macho yao yafunguliwe, wafanywe upya katika wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Inapomoa hewa zote za kutokuamini, zishindwe katika jina la Yesu. Inawachia watu wako mbele zako e Mungu. Waendelee kuwalinda, waendelee kuwa Mungu upande wao. Acha mamlaka mbingu endelee kuwa juu yao e Bwana. Na acha neno hili ni mbegu ambayo inakwenda kupanda ndani ya mioyo yao, ipate kuota na izae matunda sawasawa na jinsi ulivyowaita katika wito mtakatifu, ili wapate kunena, ili wapate kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Tuko kwenye muda mzuri wa kuweza kusherekea au kushiriki meza ya Bwana. Tumekwenda kulishwa neno la Mungu, na kama tumelishwa neno la Mungu, ni vema kuanza kujioji katika maisha yako. Ni wapi umesimama pamoja na Kristo? Ni wapi ulipoanguka utubu? Yesu yuko hapa, ameandaa meza hii ili uweze alama ya ushirika pamoja naye. Na sisi kama vile watumishi wa Mungu tunawakilisha agizo kanisa lililopewa la kuweza kukumbuka kufanya hivi, kila yoyote ambaye ameamini na kubatizwa aendelee kuhudumu au kushiriki meza ya Bwana, alama ya ushirika wa kuwa pamoja na Kristo. Na nitakwenda kukumbusha maneno haya ya Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura yake ya 11 na mstari wake wa 23. Nitakwenda kusoma haya maneno. Biblia inasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ni ya kuwa Yesu usiku ule alitolewa akitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kunywea kikombe hiki mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Paulo kwa kanisa hili la Korinto aliweza kuwakumbusha maneno haya ili waweze kuhudumu, kukumbuka mwili wa Kristo, kukumbuka huu ushirika wakiwa pamoja katika kanisa na kusherekea hili kupitia maneno haya. Wapendwa, hawa walikuwa na tatizo kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana. Kulikuwa watu ambao walikuwa ni watajiri, walikuwa wanakuja mbele na chakula chao,
wanakula kwa wao na wale ambao wanaobaki wa maskini labda walikuwa wanakuja kwa mguu wanakutana chakula kimeisha. Na ndio maana Paulo aliwaagiza hawa, ukisoma hapa chini anasema kwa nini tutakuwa ushirika kwa meza ya Bwana na kwa mambo mengine tunaacha kuwa ushirika. Ni huruma kwa kanisa. Ninakwenda kuwaagiza kwamba ninyi kama watumishi, ninyi kama washirika, ni lazima mnapokula mwili huu, huo ushirika unatufanya sisi wote kwa level moja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unatufanya huyu ni sawasawa na huyu. Unatufanya huyu, tabu ya huyu ni tabu ya huyu. Raha ya huyu ni raha ya huyu. Ndivyo kanisa lilianza, ndivyo kanisa lilianza ushirika wa Matendo ya Mitume. Lilianza kwa ushirika wa roho moja ndani ya huyu na ndani ya huyu, na matendo yao yalikuwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaweza kupata laana wala hasara unapokuja kula mwili wa Kristo na bado unachukia ndugu yako, na bado unakwenda kuona mwenziwe kama mtu hafai, unakwenda kumdharau. Lakini katika Kristo tumefanywa wote kuwa watu wapya, kuwa wamoja. Hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, sote ni mmoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akawaambia hivi, kila munywapo munatangaza mauti ya Kristo hata atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda mzuri tutakwenda kubariki meza hii. Nitaomba mchungaji Mukalai atakwenda kuomba kwa ajili ya damu ya Yesu, na mimi nitakwenda kuomba kwa ajili ya mkate huu. Asante Baba. Tunakushukuru Mungu. Tunakubariki kwa kipindi hiki cha ushirika wa meza ya Bwana. Tazama mikononi mwangu nimechukua kikombe hiki, kinawakilisha damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kuokoa ulimwengu huu tunaoishi. Asante Baba, uibariki na uitakase, ilete mabadiliko wakati tunapotumia kombe hiki, mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kama visi ulivyotuagiza. Tunaleta mwili huu, mkate huu, alama ya mwili wako ambao uliochubuliwa pale msalabani, na maandiko yanasema kwamba kwa ajili ya kuteswa kwako sisi tumekwenda kupona. Tunaleta ebo na mwili huu mbele ya madhabahu yako takatifu. Nguvu zako ziendelee kushuka na kukaa katika mkate huu. Kila ambaye atakwenda kutumia mkate huu atakwenda kupona. Magonjwa yako yatakwenda kupona. Shida zote zitakwenda kupona. Au shirika kamilifu utakwenda kuingia ndani ya maisha yako. Asante Bwana kwa sababu umetuagiza hivi tuendelee kufanya, nasi tuko mahali hapa. Tunafanya kama vile agizo ulilotuagiza. Acha uwezo na mamlaka yako endelee kujidhihirisha mahali hapa. Kila yoyote atakwenda kutumia, awe upya, atembee katika upya wa uzima. Mamlaka yako endelee kudumu mahali hapa katika uwezo wa jina la Yesu, Bwana Mwokozi wetu Kristo. Amen. Tunahitaji wimbo wa wokovu kwa ajili ya meza ya Bwana, na watu wote watakwenda kusimama. Kwa wale ambao watakwenda kushiriki, tunaalika watumishi wa Mungu waje kushiriki meza ya Bwana. Yeah.
Acha tushukuru Mungu kwa ajili ya hii. Tamuomba mwenyekiti wa baba karibu kwa kuomba kwa kazi hii. Na kuweka mioyo yote ambayo imekwenda kushiriki meza ya Bwana mbele za Mungu. Amen. Na Mungu awabariki sana.